Mungu awe busy mpaka kila kitu. Ayaya, kila mtu amekaa pe. Mwambie mwenzako, Mungu anifanye busy mwaka huu. Naiona ahadi itatimia. Ahadi itatimia. Mbona naona milango ya pesa fulani inafunguka kwa mtu mmoja? Usindake. Mbona naona milango ya pesa zinafunguka kwa mtu fulani? Mbona naona neema fulani inaenda kwa mtu mmoja? Mbona naona kibali inaenda kwa mtu mmoja? Mbona naona nyumba ya mtu inaenda kuanza? Mbona naona nyumba ya mtu inashuka? Mbona naona afya ya mtu inashuka? Mbona naona biashara ya mtu inapanuka? Mbona naona machozi yakilia? Ninatamka kinabii, ninatamka kinabii. Kila aliyekamata mikono yake atakufa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Punga mkono, sema ni safari yangu. Jamani, kuna pesa inanitesa macho yangu. Kuna pesa inanitesa macho yangu. Kuna pesa inanitesa macho yangu. Hivi naona mpaka nalia. Kuna pesa inanitesa. Kuna kijana namuona mamake amekuwa akimwombea. Ninaona nafasi yake, opportunity, nafasi ya kijana, nafasi ya kijana imezuiliwa kwa muda mrefu. I speak now. Hiyo nafasi iachiliwe. Mwachie kibali chake. Mwachie upenyo wake ndio. Angalia mpaka unapopita. Angalia mpaka unapopita. Ninaona tumbo la mama anayemwombea kijana. Hiyo opportunity, hiyo nafasi yake naachilia. Hapo naona wazazi watatu, vijana wao. Ninaona wanashuhudia. Naona angalia wanaingia. Shika tumbo lako kama ni kijana wako, shika tumbo lako. Kama ni kijana wako, shika tumbo lako. I speak now. Hiyo tumbo linalia, hiyo kiuno inalia, hiyo kijana, hiyo nafasi ni ya kwake. Laiti mngeonyeshwa kuna nguvu inatembea nikiwa hapa. Mlikotoka kuna vitu vinaachia. Kuna pesa inanitesa. Kuna pesa inanitesa. Na mtu amekuwa akilia sana, Mungu nibariki. Mungu nibariki nikutolee. Mungu nibariki nianzishe nyumba. Mungu nibariki nichimbe msingi. Mungu nibariki nitoe aibu. Mungu nibariki. Kuna pesa inanitesa. Kuna mtu ameshikilia hiyo pesa kwa hiyo mtu. Hiyo giza liondoke. Hiyo giza liondoke kwenye mikono yake, kwenye macho yake. Kutana mtu wake ameshikilia baraka zako. Nyosha mikono, sema nyota yangu iachiliwe leo. Hakuna atakayeshikilia. Kama Mungu uliahidi, nina uhakika yatatimia. Una imani? Una imani? Weka mikono, useme mikono yangu nataka umiliki kama nilivyoahidiwa. Roho ya umiliki iwe kwangu. Iwe kwangu. Ndio kwa sauti sema roho ya umiliki iwe kwangu. Ndio. Sema roho ya umiliki iwe kwangu. Kila mtu awe rohoni. Rudia tena. Sema roho ya umiliki iwe kwangu. Hii nafasi, hii heshima, hii kibali, hao wateja, hii neema, hii biashara, hii kazi niliyonyang'anywa, niliyozuiliwa nisifikie kwa wakati, wanaonipinga leo, roho ya umiliki napokea. Roho ya umiliki imetosha. Imetosha unamiliki Panado. Imetosha unamiliki tu madeni. Imetosha unamiliki tu machozi. Imetosha unamiliki vitu ambavyo havina maana. Roho ya umiliki. Roho ya umiliki. Imetosha unaamka asubuhi mpaka jioni, hakuna unachoingiza. Imetosha roho ya kudhulumiwa. Imetosha roho ambayo unafanya kazi kwa mabosi,
unasoma, unafika darasani unachanganyikiwa. Roho ya umiliki, roho ya umiliki, roho ya umiliki. Ninasikia uwepo mahali hapa na kuna nguvu nahisi ndani yangu. Kuna roho ya umiliki inapita kwenye mikono ya watu, inapita kwenye maisha ya watu. Nyosha mikono kwa madhabahu. Inatosha, inatosha kukaa kwenye hizo mume uliye naye, mke uliye naye, mkipanga mipango, baada ya muda unafurugika na faraka inatawala na unakosa amani. Rababashakoriamo ripo. Inaonyesha mtu yuko kwenye biashara, halafu ana ndoto ya kupanua hiyo biashara, ana ndoto ya kwenda viwango na ana ndoto ya kujenga, lakini pia anaomba Mungu, Mungu nipe kibali, nipe kibali. Ninaona watu watatu wanajadili biashara yake. Mbona eti amebaki mwenyewe? Mbona ana kibali? Mbona eti anakuza? Mbona eti anapendwa sasa hivi? Hivi ameenda wapi? Hivi ameenda wapi? Na anavita kwenye familia aliyopo, anavita na watu wa karibu. Mungu ananiambia ana kibali, ana nyota ya mafanikio, ana nyota ya ushindi, ana nyota ya upenyo, ana nyota. Wanatafuta hiyo nyota, wanatafuta. Ninaona kuna wakati mikono yake inawaka moto, inawasha kama anayehesabu pesa. Ninaona pesa zake, ninaona 700,000, ninaona milioni 3. Ana nyota ya biashara, yeye ndiye atasababisha familia ifanikiwe. Angalia, naifufia nguvu ya Mungu hiyo nyota. Kuna watu hujawahi kuona kwenye maisha yako, wanakucha leo, wanakucha leo. Jesus. Kila mtu elekeza huko madhabahuni mikono. Namwona mwanamke anayenigusa katika ulimwengu wa roho, amekuwa na maombi juu ya mume wake, akisema Mungu mpe mtaji, Mungu fungulia maono, Mungu mpe ufunuo, Mungu mpe ufunuo. Na neema iliyopo kwenye ardhi ya kwao walipata kwa njia ya kimungu, hawajatumia nguvu za giza. Ninaona mchawi akiniambia, kwa nini eti hawajawahi hata kukosea, waje kwa mganga tuwapate. Na naona akiomba usiku, ana nyota na ana karama ya kuona vitu. Angalia upako unaingia kwenye mikono yako, ambayo itasababisha mumeo, ambayo itasababisha mkeo kuleta baraka nyumbani, kuleta baraka nyumbani. Nafungua milango. Nyosha mikono, unakataka Mungu akaonekana. Ninaona wafanyabiashara watano, wako watano hapa, wana ndoto ya kubeba familia za kwao, na waliwahi kuanzisha biashara zikafa. Na sasa hivi na kwenye biashara aiza iendi upati wateja. Weka mikono juu haraka sana, weka mikono juu, weka mikono juu. Ninaona mwingine kwenye kibanda tunaona, lakini ni duka. Mbele yake kuna mwanamke amekuja akanuiza vitu, akasema unapambana sawa sawa, mimi natumia ushirikina nione ule Mungu wako. Ninaona jina la paka. Ninaona mwanamke aliyekuja usiku eti anaruka mbele ya biashara. Saa hii moto unawaka, waondoke kwenye hiyo biashara, waondoke, wache wateja, waondoke, wache kibali chake, waondoke. Naona kitu kama giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka. Na kuna wakati ukikaa kwenye biashara yako, ni kama kuna saa unachanganyikiwa, ni kama kuna saa unakosa amani. Malaika pita, rudisha uchawi wake, rudisha maneno yake, rudisha paka wake, rudisha manuizi yake, rudisha yakampamoe. Nyosha mikono yako kwangu. Alichosema Mungu kitatimia, alichosema Mungu kitatimia, alichosema Mungu kitatimia. Nyosha kwa imani mikono yako, nyosha. Ninaona malaika watatu wamesimama madhabahu. Ninaona watu 7 wenye imani, hawatani, watu 7 wenye imani, halafu wana mafunuo ya kimungu, wanaunganisha mikono na malaika huyu. Utasikia nguvu kwenye mikono yako, utasikia nguvu, utasikia nguvu ya umiliki, nguvu ya kumiliki
kitu ambacho umekiobea muda mrefu. Unamwona mtu anagusa madhabahu, unamwona mume wake akifunguliwa fahamu, unamwona mtu wake akifunguliwa fahamu, unaona milango itakayofunguliwa mbele yao kabla mwaka hujaisha. Kuna moja hata kumekuja leo ibadani, anasema hivi, Mungu ataniona, hivi Mungu ataniona, hivi Mungu ataniona. Ninaona nyumba yako ambayo inatakiwa ianze mwaka huu, lakini ina upinzani, ina upinzani. Ninaona tumbuzi aliyechinjwa damu ikamwagika, ninaona tukuku. Namuona mama wa familia uliopo amekuja akasema, sioni kama wanajenga na sidhani kama watajenga. Haka katoto kananimalizia vitu, haka katoto kanashindana na mimi na ameshajua mambo yetu. Nasema moto utaongezeka kwao na wewe utapita katikati yao. Hizo pesa mlizoweka na zinatakiwa ziharibike, malengo yaharibike, hayataharibika. Naingiza nguvu ya Mungu kwenye mikono yako. Nikisema moja, kusatu madhabahu moja, kila kitu kwako kiwe baraka. Kila kitu kwako kiwe baraka. Yeyote anayekuzuia kwa maneno, kwa vikao, kichawi, kukuzushia, kukusengenya, wiki hii aanze kudhoofishwa, akose mwelekeo. Anachokupangia kimrudie yeye mara 7. Jesus, Jesus, Jesus. Kila mtu ya rohoni tu, Jesus. Kuna kitu kinapanguliwa mahali hapa. Jesus, Jesus. Namuona mzaliwa wa kwanza ni mfanya biashara na ana uchungu na familia yako, na amebaki mwenyewe akipambana, akifight, na ana uchungu na maisha, na anategemewa na watoto. Katika ulimwengu wa roho anatakiwa kupenya kwenye lango fulani. Ninaona tu watu wa kwao alikozaliwa wanapambana naye kwa maneno, wakisema huyu atafanya nini, na amezana hana mtu ambaye atamoa. Nyosha tu mikono huko, kuna upenyo unakuja mbele yako, na ule uchungu ulioko nao Roho Mtakatifu anauchukua sasa hivi. Roho Mtakatifu anauchukua sasa hivi, na anapochukua uchungu, kuna mtu atainuliwa kwa ajili yako, atakusema mahali, atakutaja mahali, atakubeba mahali, na jina lako litapata kibali tena kopya. Ninatamka kinabii, jina hilo ambalo umechafua lipate kibali. Wale wenye sadaka maalum waje hapa mbele.